kuachana na jamaa na kila mmoja akawa anazungumza cha kwake. Kuna mtandao unaitwa X Twitter. Nadhani wengi wetu umesikia na nadhani labda mlikuwa mnahofia kuniuliza hilo swali. Sasa let me wacha tu niongee mwenyewe. Ningependa sana muwajulishe wa Tanzania kwamba yule mtu sio mimi. La kwanza. Naomba niwapeni evidence. Mimi nina tattoo, miguuni nina tattoo. Mikononi kwangu nina tattoo. Mapajani kwangu nina tattoo. So cha kwanza ambacho nataka mkijue na muwaelezee wa Tanzania, mimi sina account kwenye Twitter wala sijui namna ambayo inatumika. I don't know how to use. Wewe fumba macho tu. Lakini mimi I say from my both of my hearts. Nimeumia sana kwa sababu mimi ni mwanamke lakini pia ni balozi kupitia Sumaujata ambao ni wanapinga ukatili wa kijinsia na nimekuwa nikizurura ama kutembea mikoani na sehemu tofauti tofauti na mama Gwajima waziri wa maendeleo jamii jinsia wanawake na watoto hasa kwenye kuwaelimisha watoto wa kiume na watoto wa kike na hata juzi mkiangalia kwenye Instagram yangu nilikuwa nimepita shule za Mwanza kwenda kuelezea madhara ya mitandao wanaporudi majumbani kwa maana kwamba ukifika nyumbani endelea kufanya tuition homeworks na kila kitu ili mambo yawe sawa. Kwa mimi kama mimi nikiwa na akili zangu timamu, nina almost miaka 44 sasa hivi. Siwezi kufanya kitu ambacho jamii yangu itakuja kunishangaa. Sio leo sio kesho. Nina watoto wawili wa kike. Nina wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wa tatu ni Sheikh kwenye msikiti huko Mbezi kwa Msuguri ambao Jumapili tunafanya Maulid pale. Kwa hiyo muziki ni maisha yangu mengine na maisha yangu ya nje ni maisha yangu mengine. Aliyekuwa na kufungua ile Twitter akajiita Aisha. Kwanza mimi sio Aisha. I am not Aisha. Ukiona sehemu yote ni Aisha huyo sio mimi. Kuna mtu amefungua ameandika Aisha Mashauzi. Alafu amechukua picha yangu ambayo ile picha nilipiga siku ya Idi mosi kabisa. Na hata ukiangalia vizuri nilikuwa naimba kaswida ukiingia kwenye page yangu naimba kaswida na hapa nina sijida kubwa tu. Sasa akaandika kwamba hiyo video sio mimi na ukiitaka njoo DM sijui nadhani ni yake ni kwa ajili ya kutengeneza viewers. Kwa sababu yule sio mimi kwa maana kwamba yule mtu mimi nilifanya juu chini mpaka hiyo video nikaiona. Umeiona? Ndio. Umeiona? Ndio. Na nilikwenda location nipo kwenye kundi la mawio la Gabo. Kwa tupo location watu wakawa wanashindwa kumtizama usoni. Wanasema eh dada ndio yule tulomuona kule vitu kama vijana. Kwa mimi ilibidi mwenyewe niseme jamani mmeona connection yangu ikiwa hapo sijaiona. Kwa hiyo akatokea mtu akasema ah mimi sister watu walivyosema tu ni wewe kwenye group niliwaambia huyu sio. Nikamuuliza ulitumia vigezo gani kuambia kwamba sio mimi. Akaambia kwanza nilipima mkono. Akasema mkono ule dada mule ni mnene sana. Nika pili nikapima nikaangalia tattoo. Yule mtu ana tattoo. Nika zoom nikaangalia hana vipini. Mimi na kipini mpaka kwenye fizi hiki hapa. Na kipini hapa, na kipini puani na kipini mdomoni. Kwa hiyo yule sio mimi. Naomba mkanisaidie sana kumtangazia hichi kitu. Nawaomba sana. Yaani ninawaomba sana kwa sababu ni kitu ambacho nimepigiwa simu hadi na mume wa dadangu ambaye ni waziri. Akanambia Isha ni wewe. Inawezaje unafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo wapo watu hawaamini. Hata hapa naamini kabisa kuna wengi wao hawaamini kama anaweza kufanya kitu hicho. Lakini yupo mtu ataamini kwa misingi yake tu na namna ambavyo anataka labda anichafue. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kaka unacheka lakini naomba nikuombe. Tena ninakutuma wewe mwenye kepu. Muandike yule sio mimi. Aliyefungua ile Twitter account sio mimi. Mimi sina hata simu yangu nikiwa hapa sasa hivi. Similiki. Ninamiliki mitandao mitatu tu. Instagram, TikTok pamoja na WhatsApp. Nimemaliza. Na hizo zenyewe nina ma message mpaka 200-300. Mpaka ikifika saa 8 usiku nishachomwa na mafuta wewe, nishaungua na ugali wewe. Nifike saa 8 na sinzia ndo najibu za watu wawili, wengine nitawajibu kesho. Kwa naombeni sana mnisaidie mkanitangazie. Imeathirika sana na niliwaambia wadogo zangu wote kila mmoja amefunga siku tatu kwa ajili yangu. Siku tatu. Umwambia fungeni siku tatu. Wanamaliza kufunga siku tatu.
napigiwa simu, kuna simu nimepata kazi, nikasema alhamdulillah, Mungu yuko pamoja na mimi. Kama ni yake ilikuwa ni kuniharibia, basi hajaniharibia bali amenitengenezea. Kwa sababu wapo watu ukiwaambia huyu ni Isha anakataa. Leo unahisi umehusishwa na hiyo video chafu. Pengine kuna ugomvi na watu ambao wakutakii mema. Mwanadamu huwezi kumdhidisha kwa kila kitu. Unaweza kuwa unacheka naye kama chizi kaona jalala na bado anakuchukia. Kwa hiyo mimi kwanza sina ugomvi na mtu. Sina. Yaani sina. Sikumbuki siku gani nimekuwa na ugomvi na mtu. Sikumbuki. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitoka ofisini kwangu nimeenda nyumbani kwangu, hivyo nimepata hasara, nimepata faida, najua ni familia yangu. Ni mtu ambaye sio muongo, sio mnafiki. Huwezi kunikuta tu mimi nimekata na wanawake wenzangu, mimi hiyo time sina. Kwa hiyo sijui. Inawezekana mtu anafanya tu kwa ajili ya yeye kufanya yeye, lakini kwa mimi aliyefungua hiyo account sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Wanakusingizia tu. Kina shaba da kwa hiyo kwa sheria makosa mtandao. Mambo yanaonekana kwa nini? Pengine unachukua kwa gani? Sichukui hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie, vita nyingine ni kali sana, huwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku tatu. Na wakawa wanafunga siku tatu, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu. Aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi ndipo atakalolikuta, kama sio leo kesho akhera. Hiyo itamkuta. Yoyote aliyehusika. Sio aliyotazama, mnatazama Mungu awabariki sana. Na wewe ndio mtazama. Mimi nilitizama kwa maana yani kwanza alinitazamisha kwa bahati mbaya. Unaona hapa hapa ndio hebu rudisha ndio hii nasema mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenye ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuchukua tu yote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie, vita nyingine ni kali sana, huwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku tatu. Na wakawa wanafunga siku tatu, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu. Aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi ndipo atakalolikuta, kama sio leo kesho akhera. Hiyo itamkuta. Yoyote aliyehusika. Sio aliyotazama, mnatazama Mungu awabariki sana. Mimi nilitizama kwa maana yani kwanza alinitazamisha kwa bahati mbaya. Unaona hapa hapa ndio hebu rudisha ndio hii nasema mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenye ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection sijui Insta Connection sijui kitu gani sijui. I don't know lakini hivyo nimeonyeshwa. Watu wawili wawili. Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi. Video imetokea siku chache baada ya kugombana. Kwa maana yeye ndo karusha. Nimemhisi yeye. Hapa. Okay. Kwa nini imetokea siku chache baada ya ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako. Na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza kaona kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye kwa vigezo ambavyo nimevitoa. Labda unisaidie tu na ianzia wapi? Mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa sheria yake inaitwa iko. Kwa nini wewe usichukue hatua kwa sababu wewe ni msanii? Kwa jana watu kwa sababu kama utachukua hatua sasa swali linakuja hapo kwamba je, unaogopa kuchukua hatua yataongezeka mengine zaidi? Kwamba kuna connection nyingine. Lakini kwa kujazia hapo sasa hivi kwa na kasumba fulani hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushua vitu tofauti tofauti, kwa mfano mambo ya vipo, umeona discussion, umeona wanaandika sio RIP, MHD, mara RIP mzee Yusuf na nini. Kwenye hilo
una grow, nadhani kuna namna unaweza kuizungumzia ama kupatia mamlaka usiku kwa kwamba atisiarai na vitu kama hivyo. Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza jinsi mita